Halo, karibu katika video hii ambapo leo tunakwenda kuangalia namna ya kutengeneza bendera ndani ya Blender. Bendera ndani ya Blender. Okay, kama ulivyoona kwenye teaser na unavyoweza kuendelea kuiona hapo hivi, naenda kukufundisha settings zote nilizozitumia kwa ajili ya kupata hichi ambacho unakiona hapo. So yeah, jina langu ni Geoffrey wa hapa CG Yolo. Kabla ya mambo mengi, tuanze hii kitu. Okay. So nikiwa tayari na Blender imefunguka hapa, nina hit A kwa ajili ya kuchagua kila kitu na X kwa ajili ya kudelete kila kitu ninachokiona hapo. Alafu number pad 1 inaniruhusu niende katika front view and 5 ili niwe katika orthographic view ya hivyo. Shift A napata hii add menu ambapo naenda ku add mesh plane. Hii plane ndio tunaenda kuwa bendera yetu. So katika edit mode unaweza kaja hapa, ukaja katika edit mode au ka press tab ili uwe katika edit mode. And then unaenda press R and X kwa ajili ya kuzungusha namna hiyo. Alafu ukitype 90 basi hiyo bendera au plane yako itakuwa imekaa katika muonekano mzuri ambao ndio sisi tunautazamia. Lakini sasa hivi ipo square sana, yani kwamba juu ipo mraba. Kiswahili tunaita mraba kwamba pande zote zinafanana na bendera haifanani pande zote. So naenda kuiscale kidogo katika X axis. So S kwa ajili ya kuscale X katika X axis and then 1.5 namna hiyo. So nime scale katika X axis 1.5. Okay, Ctrl and R inaturuhusu sisi kuweza ku add loop cut. Naenda ku add loop cuts mbili hapa kwa ku scroll hiyo mouse wheel ili niweze kupata hizo mbili cuts mbili hizi hapo, and then ina right click hizi ili zikae hapo hapo, and then Ctrl and R tena nipate moja ambayo inakata kutokea kushoto kwenda kulia, hiyo moja hapo, and then naiweka hapo. Nikishaiweka na right click ili iweze ku cancel, iweze kukaa hapo. So ninachagua kila kitu, yani vertices zote kwa kuhit A, and then ina right click tena ili niweze kusubdivide. Utaona kuna hii menu hapa, option inakuambia kwamba subdivide. I click subdivide, utaona tayari kuna cuts nyingi zimetokea. Njoo hapa chini kabla ya kufanya kitu chochote, ukitikisa ukichagua vertex yoyote hapo, hii menu hapa itapotea. So na undo hapo, niko na kuonyesha tu right click subdivide. Afu baada tu ya kusubdivide, njoo hapa chini ifungue hiyo menu hapa hivi, badilisha hizi cuts ziwe 12, so namna hiyo, and then unaweza kuifunga na ukaachana nayo. So baada ya hapo, hii ndio itaenda kuwa bendera yetu, na kwa sababu tunaenda kutumia physics cloth simulation ndani ya Blender, tunahitaji hizi cuts hizi ili kuiambia Blender cloth simulation ikalucurate clothing kutokana na hizi cuts zilizopo, yani ule unguo fulani. So hizi kama vile zinaenda kureact kama kuact kama news ndani ya Blender. Okay, sio news by the way, lakini anajaribu kukuelewesha zaidi. So yeah, bendera always huwa ipo juu, na hapo hivi tayari tupo zero, so on the ground. So G and Z ili tuipandishe bendera yetu ikae juu juu namna hiyo. So probably mpaka hapa hivi, sio mbaya, yeah, hapa hivi itaka hapa, and then yeah, katika edit mode bado hatujamaliza. Narudi katika edit mode ya hip plane, naenda kuchagua hizi vertices mbili za juu upande huko wa kushoto, ya juu mbili, za juu mbili na za chini hizi mbili. Alafu naenda hapa katika object data, naenda hapa juu katika vertex groups, naenda ku click hii plus, yani jumlisha ili niweze kutengeneza vertex group hapo. Nikidouble click na uwezo wa kulename, yani kutengeneza jina jipya, naandika pin. Unaweza kaandika jina lolote, sio lazima iwe pin. Unaweza kaandika hata jina lako, mradi tu kitu ambacho utakumbuka. So baada ya kulename na assign hii weight influence ikiwa katika moja, yani weight ikiwa moja. Ikiwa zero maana yake hujafanya kitu chochote, inatakiwa iwe moja kama ilivyo. So usipunguze, and then assign, click assign, hakikisha umeclick assign. Na ukitaka uone weight kama imekubali, unaweza kaja hapa katika object interaction mode hapa, alafu ukija hapa kwenye weight paint, unaweza kuona kwamba katika zile vertices ulizozichagua zimebadilika, kumekuwa kuna rangi nyekundu. Manake rangi nyekundu manake kuna influence, na huku kwingine kote hakuna influence. Lengo kubwa hapa ni kwamba hizi point tulizozichagua tunakwenda kuiambia Blender kipindi ina calculate cloth simulation, hizi point isi calculate. Kwa sababu Blender ikiwa na calculate cloth simulation, ile cloth au ile nguo inakuwa inadondoka chini.
Kwa maana hiyo hizi point tutazitumia kama vile kufanya kama vile ni eneo ambalo halina mabadiliko, litakuwa kama vile ni pin, yani kutakuwa kuna mabadiliko, yani nguo haitadondoka. So yeah, utaona nadhani utaelewa zaidi nisijielezee sana. So nitarudi katika object mode hapo hivi. Alafu ninakwenda katika physics tab hapa, ya properties ya physics hapa, nikiwa nimechagua hiyo plane yangu. Nakwenda hapa nakuta kuna cloth hii hapa ambayo ndio cloth simulation. Kwa sasa hivi baada ya kuiclick tu hiyo, nikiclick spacebar au kubonyeza play hata hapa hivi play, unaweza kuona kwamba hii cloth inadondoka chini. Hiyo ni spacebar. Cloth inadondoka chini. Ni kwa sababu hakuna blender bado inaichukulia yote kama ni cloth. Ila of course yote ni cloth, lakini kuna yale maeneo mawili niliyokuambia tu ya tutengeneze pin, tunaweza tukatengeneza tukaenda kuyaassign yasidondoke chini, ina maana yashikilie hichi kitambaa kizima. Okay, yeah. So nikija huku chini kabisa huku katika shape hapa, hii option ya shape, hizi zingine unaweza kawa unazifunga ili kupunguza kidogo safari ya kwenda chini. Huku chini kabisa hapa kuna hii hapa option ya shape, chini yake unakuta kuna pin group. Nikiclick unaweza kuona kwamba lile group tuliyoitengeneza kule tukarename kwamba ni pin. Tunaweza tukaliassign hapo, and then nikiclick tena space bar unaweza kuona kwamba hicho kitambaa chetu au cloth simulation sasa hivi inakuwa calculated, lakini kitambaa hakidondoki chini. Okay. Na hii plane nikiwa nimeichagua na right click nasema shade smooth ili iwe smooth angalau namna hiyo. And then vile vile ukizoom ndani ya hichi kitambaa unaweza kuona kwamba kuna kinaingiliana, yani hakuna collision yoyote. So ndani ya blender vile vile unaweza kaweka collision ukiwa huku katika physics tab hapa hivi chini. Kuna hii hapa collisions, turn on hiyo collision yani expand. Alafu ukija hapa chini unaona kuna self collision. Tick hapo self collision iwe on, ukirudi frame ya kwanza alafu uka simulate kwa kuclick spacebar, unaweza kuona kwamba kitambaa sasa hivi hakina muingiliano ule uliokuwepo mara ya kwanza tulioushuhudia. So ni kitu kizuri. So yeah, mpaka hapo umeshafika hatua nzuri. Kumbuka kusave blend file lako, so control and s kwa ajili ya kusave. Mpaka sasa hivi hichi kitambaa ni kipo vizuri hapo. Labda tu unaweza ukaongezea subdivision surface ili kuondoa huu ubaya unaoonekana huu. Nikija hapa katika modifiers hapa, nika add modifier, naweza nikasema subdivision surface. Tayari tunakuwa tuna kitambaa ambacho ni smooth kabisa namna hiyo. Okay? So sasa hivi kinaonekana vizuri zaidi. Lakini hii bendera yetu mpaka sasa hivi hakuna upepo. Yaani hakuna kitu ambacho kina influence ya kuifanya ipepee. Ndani ya blender ukishift A huko chini kabisa katika force field hapa unaweza ukapata is force field tofauti. Ya pili hii hapa ni wind, ambayo kwa Kiswahili ni upepo. Nikiichagua unatokea huo upepo ambao ni huu hapa, ni alama tu ya upepo, lakini unafanya vizuri sana ndani ya blender. Nitauzungusha katika y axis nyuzi 90 namna hiyo ili uweze kukaa namna hiyo, and then G niweke hapo. Kitu ninachokitaka hapa ni kwamba nataka huu pepo uwe unaipiga hii bendera kutokea huku kuelekea huku hivi. So itapepea kuelekea huku upande wa kulia. So nikirudi frame ya kwanza afu nika click space bar, unaona kwamba hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea mpaka sasa hivi. Okay. Hii ni kwa sababu hii upepo influence yake bado ni ndogo sana. Nija hapa katika physics tab tena, nikiwa nimechagua huu pepo. Hapa katika strength hapa nikibadilisha hii strength iwe 10 namna hiyo, alafu nikarudi frame ya kwanza afu nikasema space bar, unaweza kuona kwamba bendera yako tayari imeshaanza kupepea. Wale wanachama oye. Okay, kitu kizuri. Tumemaliza tayari na tumepata bendera ambayo ipo active, ndio hii hapo hii. Kitu kinachofuatia hapo inatakiwa tutengeneze ile ile bomba ambalo huwa linashikilia bendera sasa. So nitachagua hii bendera kwanza, nitaiweka pembeni kidogo hapa kwa sababu hili bomba litaenda kupita hapa katikati ya mstari, and then shift A kwa ajili ya kuadd hii seko ili tuweze kutengeneza hilo bomba. And then kabla sijafanya chochote na hiyo seko, na kuja hapa katika hii menu na badilisha hizi vertices ziwe 12 namna hiyo. Alafu katika edit mode naenda ku scale, yani S and then 0.075.
0.075. Unaweza kwa scale kwa macho, lakini mimi nimescale kwa vipimo ili usiteseke. So G and Z, bomba letu ndio hili hapa, G and Z. Of course nime extrude hapo, yani sorry kabla sijakwambia. Nime extrude, yani nime click E kwa ajili ya ku extrude and then Z nikaivuta hadi juu, probably mpaka hapa hivi, ipitilize bendera kidogo kabla hapa hivi. And then E tena kwa ajili ya ku extrude katika Z, E and Z, and then ina scale kutengeneza shape ya juu, and then E and Z tena, and then yeah tunakuwa tuna shape kama hivyo juu, and then nafunga huko juu kwa click E and S and then F kwa ajili ya kufill hizo face za ndani. And then nikija katika modifier huku, naweza nika add tena hii subdivision surface ili bomba letu liwe smooth. Niki right click nasema shape smooth, lakini hii point hapa nataka kuwe kuna cut moja kwa ajili ya kusupport ili siwe smooth namna hiyo. So katika edit mode control R na add loop cut, afu hii loop cut inaenda kuinyanyua mpaka hapa juu hapa karibu kabisa na point ya mwisho. So G and Z naileta hapo, and then control R nyingine kutokea juu hapo hivi ili tuwe tunapata hiyo sharpness hapo hivi. Okay, so nikiwa bado katika edit mode na add tena hii hapa shift A and then torus, add torus. Hii torus na yenyewe inaenda kupunguza hizi major segments na minor segments. Hizi major segments naziweka ziwe 12, afu minor ziwe 8 tu zinatosha, zisiwe nyingi sana. Okay, so nikiwa katika top view ya number pad 7 na scale hiyo torus iwe ndogo namna hiyo, naenda kutengeneza kibomba ambacho kitashikilia kamba. So G and X kwa ajili ya kuiweka hapa pembeni, alafu nachagua hizi vertices zote za upande wa kushoto hizi hapa tunazoziona, and then X na delete hizo vertices. Lakini hapa nivyo zichagua, kumbuka nipo katika wireframe mode, unaweza kubadilisha hapa hivi. Nipo katika wireframe mode, so ndo maana nimeweza kuzichagua mpaka za huku chini kwa ambazo sizioni. So X and delete baada ya kuchagua, and then nachagua hizi za pembeni huku peke yake, and then E kwa maana ya ku extrude katika X ili nizivute kidogo namna hiyo chuma, and then L kwa ajili ya kuchagua zote ambazo zipo linked katika hiyo torus, and then G and X kwa ajili ya kuivuta iingie ndani. Probably imekuwa pana sana, so yeah, nimescale zaidi iwe ndogo. So G and X nimekaingiza ndani ya bomba namna hiyo, lakini G and Z kwa ajili ya kukapandisha juu kabisa ya bomba. Yeah, kanatakiwa kawe juu ya bomba. Sijui hii bomba labda inaweza kuwa ni refu sana, unaweza kupunguza by the way, lakini yeah, ili ni refu, which is good. Shift D kwa ajili ya kutengeneza copy yake, and then Z na kashusha kingine kawe chini hapa ili kamba yetu itakapopita hapa ipite kwenye bendera and then ije chini huko. So yeah, mpaka hapa bomba limeshakamilika. Tunaenda kutengeneza kamba. Kamba tunaenda kutumia curve. So shift and A kwa ajili ya ku add your curve, yani curve ya path. Hii hapa tunaenda kutumia. Unaweza kutumia yoyote hapa, lakini ya mimi naenda kutumia path. Path ndio nzuri. Baada ya kuiadd na kuja hapa chini ambayo ni hii hapa hii. So nikiwa katika properties ya curve ambayo ni hii hapa, ninakwenda kubadilisha uwe mbamba. Kwa sasa hivi ni nyembamba sana. So naenda kufanya iwe nene kidogo. Nikija hapa kwenye geometry hapa, chini kabisa, ukiscroll chini kidogo hapa, unakuta kuna depth. Kuna depth hii hapa. Hii depth niki iongeza hata kwa hold shift na ku click na ku drag pembeni, unaweza kuona kwamba unaongeza upana wa hiyo kamba yako. Kwa hiyo utachagua kwamba unataka iwe nene kiasi gani. So kwangu mimi nafikiri 0.012 mita inatosha, ambayo ni hii hapa. So ninakwenda katika edit mode afu na rotate yote namna hiyo ili iweze kusimama nyuzi 90, and then G naipeleka juu ili iende kupita katika kaka bomba. Na ya inapita namna hiyo. So nikiwa katika top view ili niweze kuiona vizuri. Ni hii hapo na naiona kwamba ni nene sana. So naenda kupunguza probably 0.0075 labda ili iwe nyembamba fulani. So yeah, hii hapo inanitosha. Okay, so ninachoenda kufanya tena hapa ni kwamba ninachagua hii segment ya huku juu huku, and then ina press E kwa maana ya ku extrude ili kuifanya ipite kwenye kaka bomba namna hiyo. So E tena na extrude, E na extrude kutengeneza shape hapa. So na hapa hivi probably natakiwa ni labda hii hapa ni shushe chini kidogo hapa, iwe pembeni namna hiyo, na hii hapa labda ni
nivute pembeni namna hii, hapa ni nyanyua kidogo, mradi tu ipite hapo, it's visual effects. Kwa ili eneo watu kulion kuli notice ni ngumu sana. Kwa mradi tukambayo ipite namna hiyo. Lakini baada ya kupita inatakiwa iwe inaelekea pale bendera ilipo. So bendera isiende mbali sana. So nimechagua bendera and then G and X kwa ajili ya kuirudisha nyuma kidogo ikaribiane na hiyo hiyo bomba. So yeah, naenda kuendelea kuedit hii kamba. So itashuka chini, press E, itaenda kugusa pale zile points mbili zilipo hapo hivi, and then press E tena, itaenda kugusa na pointi zile za chini hapo. Tunapoedit lakini ya is for now iwe hivyo, and then tena na press E kwa ajili ya kuja kuingiza ndani yaka kabomba kingine yaka no, hii itapita nje ya kabomba, ile itakuwa tukaribu karibu hapo. So E tena kwa ajili ya kuja kulinganisha zilingane hapo ziwe karibu karibu hizi. Nikichagua zote naweza nikaziweka karibu na bomba, and then yeah, naweza nikazivuta chini au nikapress E and nikazivuta chini labda mpaka hapa. Lakini yeah, mpaka hapa ninapenda ziwe zimepishana, yani zote ziwe flat katika bomba. So nikiwa katika side view ili niwe naziona vizuri, na press G na ipeleka pembeni labda mpaka hapa, and then number 1 G na ipeleka ziwe yani iwe namna hii. So nikichagua zote naanza nikapress E kwa maana ya ku extrude mpaka hapo, alafu nikipress E tena, sorry, naweza naanza kuzi kama vile nazichepusha zinaelekea upande wa kushoto namna hii. So ili zianze kuizunguka hiyo bomba hiyo. So namna hiyo. So probably mpaka hapo. Lakini hii moja hii ambayo inaenda kumwingilia mwenzake yenyewe inaenda kuichagua yenyewe kama yenyewe, and then ninaitengeneza kwamba isiingiliane sana na mwenzake. So yeah. So naenda kuedit namna hiyo mpaka nipate shape nzuri hapa hivi. Okay, shape nzuri nimeipata. Nachagua tena hizi point mbili za hiyo curve. Katika top view naweza nikiwa katika wireframe mode, naweza nikawa na press E kwa ajili ya kuextrude, na huku nalizungusha, nazungusha hii kamba katika hili bomba. So ni mwendo wa press E and then unatengeneza point E, unaenda mbele E, unaenda mbele tena. Yeah, so mpaka mwisho. So katika side view na press E naenda kuzizamisha tu ndani, yani nazi scale kidogo namna hiyo. Of course hapa ningeweza kufanya kama vile zimefungwa vizuri, lakini hatuendi kupaangalia hapo sana. So it's none of sio lazima sana kuhangaika na hapo, by the way. So yeah, hapo tayari tuna bomba, tuna kamba na vile vile tuna bendera. Lakini nikipress space bar unaona kwamba yeah, bendera inaenda vizuri na hizi point zipo kwenye kamba, lakini kama vile kuna kitu kina miss ambacho tukikiadi kinaweza ikawa ni kizuri zaidi. Hii sasa hivi kamba yetu ipo katika mfumo wa curve. Tunatakiwa kuiconvert iwe katika mesh ili tuweze kuadi physics ambayo ni simulation, kwa sababu na yenyewe ni kamba upepo, ili wewe una act kidogo ni una react kutokana na hii kamba jinsi ilivyo. So nikija hapa katika object hapa nikiwa nimeichagua hiyo kamba, huku chini nikija katika convert hapa, convert to nasema mesh ili iwe mesh. So tayari imetoka katika curve, sasa hivi ni mesh. Nikienda katika edit mode unaweza kuona kwamba ina point hizi za kawaida namna hii. So ninakwenda kuchagua hizi pointi za huko juu nikiwa katika wireframe mode, nazichagua hizi pointi zote za huko juu kabla tena hizi. Okay, yeah, hizi hapana, probably hizo zinatosha huko juu. Alafu pia ninakwenda kuchagua hii kamba yote hapa. So na hold shift nachagua na hii, and then na hizi pointi za chini hapa hizi hizi hapa. Okay, hapa natakiwa tu add at least point nyingine. Unaweza kachagua hizi mbili hapa, hizi tap, and then nachagua na hii hapa ambazo zinaenda kushikilia zile pointi za bendera, labda na hizi hapa nazichagua, and then inaenda hapa katika object data hapa, and then katika vertex inaenda kuassign tena group jingine ambalo ni pin kama tulivyofanya mara ya kwanza, alafu na assign weight ya influence ya moja namna hiyo. Alafu katika object mode naenda katika physics nina add cloth simulation. Alafu kama nilivyofanya kwenye kitambaa, hii ina react hivi kwa sababu nilishafanya hii nilishatengeneza bendera, kwa hiyo inajaribu kurecord kurecall zile data za nilizofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo kwako probably haito react namna hii baada ya ku add cloth. So baada ya ku add cloth kumbuka tu inatakiwa add hapa pin
hapa katika shape nenda ka pin, alafu ukishuka chini zaidi katika collisions hapa, object collisions, njo sema self collisions hapo hivi. So ukirudi namba moja, yani katika frame ya kwanza ukiklik space bar unaweza kuona kwamba okay, blender inaweza ka clash by the way, so let's place clash. So yeah, blender haija crash, which is good. Control and S kusave kazi yako. Lakini yeah, so yeah, nilipause hii video kwa sababu blender ghafla ilikuwa imekuwa ni nzito, alafu kama vile mambo hayaendi. Kwa hiyo nilipause ili niweze kuangalia shida ni nini. Lakini yeah, ni kwamba tu data zilizokuwa zipo ndani ya blender nilizozifanyia kazi katika blend file version ya mazoezi kipindi natengeneza bendera zilizoziona kwenye teaser zilikuwa zinaingiliana na hii kazi ninayoifanya sasa hivi. So I hope kwako hili tatizo halitokuwepo. So tunaweza tukaendelea pale ambapo tumeishia. Okay. Kitu pekee kipindi natafuta hili tatizo nilichokifanya ni kwamba nimeenda kupunguza hizi segments, hizi cuts za hapa hizi. Zilikuwa ni nyingi sana. So nilienda ku hold alt nikachagua edge loop nzima namna hiyo, kama naweza kuonyesha kwamba nikichagua hii kwa mfano, alafu nikaruka nikachagua hii, nikaruka nikachagua hii, labda nikachagua hii, nikachagua na hii, nikasema hizi zote hizi nizo zichagua nataka nizi delete zisiwepo, zipunguze mzigo wa mashine ku calculate. So x nasema delete edge loops. So nikisema hivyo maana yake napunguza hizo edge loops. Ndio hapa nilicho kifanya ili kupata chache ili calculation iwe simple zaidi ndani ya blender. Lakini hilo halikuwa tatizo, nilikuwa tuna struggle kutafuta tatizo. By the way, yeah, tuendelee. So niki place space bar sasa hivi kwa ajili ya kuplay animation baada ya kuadd physics ya cloth simulation katika kamba. Hii animation inacheza namna hii. Na hii kamba inasukumwa sana na upepo na mimi sitaki isukumwe namna hiyo. So tunachoenda kufanya ni kwamba nachagua hii kamba, nikiwa nachagua naenda katika edit mode, alafu nachagua kila kitu hapo. And then nikiwa pin, nikiwa na group ile la pin, naenda hapa nasema deselect zile ambazo zipo assigned na pin tayari, ambazo zipo tayari assigned. Ila ninakwenda kupunguza influence baada ya kuzideselect hizo, naenda kupunguza influence inaenda kuwa maybe 0.4, tutaangalia kama tunataka kuiongeza. Alafu nasema assign na assign influence ya 0.4 huko kwingine kote kasoro yale maeneo ambayo nataka yabaki still. Okay, so baada ya kusema 0.4 hata ukija katika white paint hapo unaweza kuona kwamba huko kwingine kote ni kwekundu, lakini huko kuna rangi kama vile ya kijani kwa maana kuna influence ndogo tofauti na huko huko tofauti na huko kwenye rangi nyekundu. So yeah, nikirudi frame ya kwanza nika press space bar, unaona kwamba kamba inacheza lakini sio vile kama vile ilivyokuwa inacheza mara ya kwanza. So ukitaka uongezee icheze zaidi ya hapo, unaweza ukapunguza influence zaidi na zaidi. So probably hapa katikati hata unaweza ukaiondoa kabisa hapa. Labda tukasema labda 0.2, labda assign 0.2 to one. Okay. So 0.2, yeah, 0.2 ni nzuri, inaonekana kama kamba zaidi. Yeah, ingawa hapa hivi imekabwa sana, kiasi kwamba hakuna mazingira mazuri. Okay, so cha kufanya ni kwamba unaweza uka add edge loops hapa ambazo zitasaidia hapa ili kusmooth hiyo transition hapa hivi, labda hizo. And then na hapa uka add loops kadhaa kwa control R, afu uka load frame ya kwanza, click animation. Yeah, mwisho wa siku unapata animation ile yani influence ambayo ni nzuri zaidi. So yeah, mpaka hapo hiyo ndio jinsi gani ya kutengeneza bendera, na umeshajua jinsi gani ya kutengeneza bendera. Kitu cha pekee tu ambacho unaweza kufanya, labda uka add texture katika bendera yako, ukichagua bendera afu ukaja hapa katika shading hapa, nika click shading na bendera hii hapo, ninaka click new material na pata hii node, nikichagua hii principal node peke yake, control T kwa ajili ya kupata hizi coordinate node mapping pamoja na image texture. Ninaenda ku open image texture ambazo unaweza tu kuzichukua hapo ambapo nimekuwekea katika hiyo link hapo chini, ukiklik unapata hizi textures zote au ukatengeneza za kwako and then ukazitumia by the way, kwa sababu hii tunaenda kutengeneza blender tunaenda kutengeneza bendera ya Tanzania, kwa hiyo unaweza ka download hata bendera ya Tanzania and then yeah. So yeah, ninakuja mpaka kwenye bendera na ichagua hiyo picha ya bendera and then ninasema open, tayari inatokea ndani ya blender namna hiyo. Lakini niki divide hii window hapa ili niende kuibadilisha na kusema kwamba hii iwe UV
katika edit mode, nikiwa nimechagua hiyo bendera na nimechagua kila kitu, hakikisha kwamba imejaa katika UV namna hiyo, yani imekava hilo eneo lote la bendera namna hiyo. So naenda kujoin kama kawaida. And then yeah, tayari hapo una bendera yako na material yapo vizuri. Labda kama unataka kuendelea kuweka material ionekane vizuri zaidi, labda hii shininess unaweza kaipunguza kwa sababu kwa sasa hivi labda ina shine sana. Labda 0.8 roughness hapo, 0.8 sio mbaya. And then yeah, mpaka hapo unaweza kaachia tu hivyo ipo vizuri. So ukichagua hii kamba, ukasema new material, ukaandika labda hapa kamba. Bendera sikuipa jina, labda haya ni bendera hii. Bendera. Okay, turudi kwenye kamba, kamba hii hapo. And then naenda kuifanya iwe na rangi fulani hivi ya design hii hapa, ukaipa rangi yoyote. And then roughness naenda kusema iwe 0.9 kwa sababu haina mng'ao aina yoyote, labda hata 0.8 sio mbaya. And then na rudi kwenye chuma, and then hii hapa nimeandika chuma. Chuma, hii chuma ni chuma, kwa hiyo metallic inatakiwa iwe moja, alafu roughness probably unaweza kuipunguza mpaka 0.3 au 0.4 kutokana na wewe mng'ao na utafuta kama unaweza kuona. So ya 0.3 pia inatosha, inakuwa ni nzuri. Lakini vile vile nataka iwe jeusi fulani hivi, so nitaweka rangi yake iwe lina weusi kama huo, sio mbaya sana. Hiyo ndio njia au settings nilizozitumia ku achieve kile kitambaa cha bendera ambayo imeonekana katika ile teaser yangu mwanzoni, ambayo ni hii hapa hii. So na wewe pia unaweza ukatengeneza scene yako, ukasema unataka kutengeneza bendera, ukawa umetengeneza bendera. Na sasa hivi tuna view katika kwa kutumia EV, lakini mimi ile nimeirenda kwa kutumia Cycles. Kwa hiyo unaweza ukarenda kutumia render engine yoyote kulingana na mashine yako. Lakini ya hii ilikuwa ni tutorial ya wewe kujua namna ya kutengeneza bendera, na here we go, tayari umeshajua. So asante sana katika tutorial hii, nimefika mwisho. Tuonane tena nyakati nyingine kwa ajili ya tutorial nyingine. Kama una wazo, kama una suggestion, unataka kitu fulani ukijue kwa bure kabisa, unaweza ukasuggest topic kwamba nifundishe nini, come on, unaweza ukacomment hata hapo chini, bro, hey, fundisha juu ya kitu fulani, nitaangalia kama nina nafasi nitakipick, and then nitachukua hiyo topic nitawafundisha kwa manufaa ya wote. So asante sana, nisikuchoshe, bye.